Asubuhi mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu akisema mimi mchungaji, mimi mtume. Akikosa kazi ya kufanya, amemaliza chuo kikuu, Bible mkononi. Mimi mchungaji, oh haleluya. Na sauti inabadilishwa, oh haleluya. Oh haleluya. Johnny Arayo, Johnny Arayo. Asemi leo, Johnny Arayo, Johnny Arayo. Na sauti imebadilika, Johnny Arayo. Bwana, natemea mic mad. Bwana, unajua mtumishi. Ukisema hivi Bwana Yesu wala hakukubali. Bwana, unajua wewe mtumishi. Sauti inabadilika na sauti linafoka. Ili wao wako hoi kazi yao. Amen. Bas, una mahali wanapewa hela, watu wenyewe wako pepe kazi yao kupiga vigelegele. Miaka yote wanasubiri pengine watapewa. Wanataka waambiwe mambo mazuri. Ibada za kawaida hizi ukiwaambia mambo ya kawaida tu ya kumtii Mungu, kumwamini Mungu, kumcha Mungu aende mbinguni. Hiyo hawakubali. Wanataka waambiwe pokea, ni mwaka wa kufunguliwa. Kila siku mwaka wa kufunguliwa. 2022 wameambiwa hivyo, ni mwaka wa kufunguliwa. Amen. 2023 ni mwaka wako wa kufunguliwa. 2024 ni mwaka wako wa kufunguliwa. Hapo ndio wanafurahi kweli. Daka gari yako. Endesha gari. Unasikia mpaka nyimbo wakati mwana imba haro mbinguni. Nataka dola. Eh, majitu yani. Hadi mbinguni unapiga simu upate dola. Haro mbinguni, mimi nimecheka kweli na vile vya wameninginiza sio wale mavu. Haro mbinguni. Nataka dola. Yani unawaona watu wazima wasomi wajinga wajinga. Waache wakangwe. Wacha wana wauawe kwa ujinga wao. Wale wanaouaua sio hawana kosa, watajuana na Mungu mbinguni. Hao wanaokwenda kwenye ujinga. Ninaona nilikwambia bange na wewe mgomvi nani? Mgomvi wewe, bange unalifuata. Mtu akiam